Hey, mzee baba. Vipi mjomba? Ah, shwari kwema. Mgawa. Wanakuitaje? Ah, mimi jina langu bwana naitwa Salum. Salum. Naona narekebisha hapo. Narekebisha hapo. Machungwa? Chungwa hizo mwa. Bei gani? Chungwa 100 tu, baada ya 200. 100. Sasa mtu anaweza kaja hapa na hela ukamfanyia mpango apate hata chungwa. Kama ana hela. Sasa tumuonea huruma nimpe. Unampa. Nampa tu. Changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo? Ukaona du. Hii sasa mimi biashara acha. Mimi changamoto nimepitia nyingi sana. Mpaka nikafika hapa. Kama moja utajie moja hapo. Na mimi nimepitia kwenye kazi za kuuza mabati nini. Lakini nikaja kuachana nazo hizo kazi. Kuuza za mabati yani ma scraper au? Bati za kawaida hizi. Bati za kawaida. Okay. Huko ulikutana na changamoto gani sasa? Kule mzingo ziko tu vingona bosi nini. Kabili niache. Ukaacha. Ukaingia moja kwa moja kwenye machungwa au? Ngeingia moja kwa moja kwenye machungwa. Naona hapa machungwa makubwa kweli kweli, lakini unakuambia 100 tu. Kwa mimi naoneaga watu huruma. Chungwa mna promo zenu, chungwa asali, chungwa nini? Vipi? Chungwa asali au chungwa ndimwe? Hiyo chungwa ndimwe ya watu wa Morogoro. Watu wa Morogoro? Kimi watu wa Tanga? Chungwa sukari. Hizi chungwa sukari zimetoka Tanga? Hizi za Tanga hizi. Basi huko hapo mimi nakubali. Basi poa ndugu yangu, kazi njema. Poa mwanangu. Poa, pamoja sana. Nishaongea. Mimba yenye ulu, si ndio? Mimba yenye ulu ndo nzuri mwanangu. Vijana wanapambana sana. Asubiri sasa. Baza vipi? Baza. Poa mzee baba. Njoo moja tuongee. Nakwaje? Good. Mimi na swali moja hapa nataka tuongee hapa. Eti unaweza kumsaliti rafiki yako kwa ajili ya pesa? Siwezi kumsaliti rafiki yangu kwa sababu ya pesa. Uwezi kumsaliti? Sasa mfano umemkuta mshikaji wako anatembea na mpenzi wako, au umesikia tu story, bwana mshikaji wako anakupigia. Wewe unafanyaje? Kabla rafiki yangu ananipigia. Anakupigia mke wako. Ngumu kumeza hiyo. Kweli hiyo ngumu. Wewe unafanyaje hapo? Hapo mshikaji wako anajua wewe bwana huyu. Huyu shemeji yangu ila kufanyia uone. Halo. Pengele mwanangu. Pengele sana. Watu wengi wanasema wote wanawapotezea, mshikaji wake anampotezea, demu anampotezea. Kwako vipi? Yako ile mtumpotezee, maana si anajua, anakuwa anajua. Hapo anafanya mambo yake amekufanyia yeye, anakuwa anafanyia makusudi kutokana na nini? Ana mazingira yote anakuwa anayajua. Hapo anakuleta anakufanya makusudi. Tanelezi ya mwisho kama hiyo. Sasa wanakuhitaji? Na? Wanakuhitaji? Mimi. Mageni. Sorry kwa muda wako. Brother vipi? Fresh vipi? Kama kawaida. Kama kawaida. Wanakuhitaji? Mimi naitwa Salumu Isa. Salumu Isa. Yeah. Bwana, eti mfano umekuja kugundua au umeambiwa kuwa mpenzi wako anatembea na mshikaji wako. Wewe utafanyaje? Blaza, changamoto sana. Changamoto? Yeah, sababu kuna mambo mengi. Kwanza lazima leo hii. Ndio. Sasa ndio tutafanya maana kwa sababu mambo mengi sana hivi. Ngumu kumeza hivi. Hawezi kumfanya chochote mshikaji wako au mwanamke wako. Kwa mwanamke mimi nitamwacha, nitamwambia bwana wewe kama vipi unaenda, kaendelee na mshikaji. Mimi nitaishi kivyangu na yeye ataishi kivyake. Kwa mwanamume? Kwa mwanaume? Wewe mwanaume mshikaji wako, mwanao. Bwana nitamwambia wewe nenda kaishi naye. Sina jinsi. Inaisha kiume sio kiume.
Aina haja sijui kutoleana mapanga nini? Ile amna. Au si. Poa ndugu yangu pamoja. Poa, sorry kwa kusumbua. Amna si. Poa. Baba vipi? Kama kawa ambie. Ah fresh, mambo yanaenda? Ah, Mungu anasaidia. Vipi harakati? Ah safi. Tumeji ya jambo. Tumeji ya jambo bwana. Mimi na swali moja nataka nikuulize ndugu yako. Hakika. Wanakuhitaji kwanza. Konde boy. Konde? Konde boy. Konde boy. Eh bwana, konde boy mbona wengi sasa hivi? Kama hiyo kwa mwanangu, tegemea na mtu mwenyewe. Au sio? Mimi swali langu lipo hivi. Kaja. Umegundua mshikaji wako? Eh. Yeah. Anatoka na mpenzi wako. Au umesikia story au umekuja kugundua? Mshikaji wa vipi sasa? Mshikaji wako ni rafiki yako kabisa, best friend. Damu yani. Ana? Anatoka na mpenzi wako kimapenzi. Alafu anajua kuwa mimi huyo anatoka naye ni demu wangu. Eh, afu yeye mwenyewe anaelewa fresh kama wewe unakamatia pale. Damu wangu. Na mimi nitachukulia tu fresh kwa kuwa sijamuoa la nini hakika. Nitaachana naye. Wote nitawakaushia vita hivi vita hivi. Okay. Kila mtu aende na zake. Yeye huo si unyonge lakini. Aso unyonge na shukuru nimejua mapema kwa hiyo. Angalia kwanza nitajipumzisha kwa muda nitaenda kuangalia sehemu ambayo itakuwa sahihi. Au sio? Ujumbe wote kwa jamii. Kama hivyo mtu kidogo kama hivyo basi achukue maamuzi anayotaka kufanya. Asije akafuata mia kwangu ninayotaka kufanya. Waenda kazija kuumia. Au sio? Unaambiaje watu wenye tabia kama hizo za usaliti? Sio vizuri. Sio vizuri. Watu wanagaramia. Au sio? Bas poa ndugu yangu, pamoja umesema wanakuita Konde boy. Konde boy. Konde boy umetokea huko huko Makondeni au? Eh. Au sio? Nyimbo gani ya Konde boy unaikubali? Utanikumbuka. Utanikumbuka. Bwana DJ mpigie utanikumbuka wewe. Eh,